Jesus said a statement. And one of the
concern that Jesus had in Luke chapter 18 is that when he will be coming, will he find faith? And the Christian life is a life of faith from the time we are born again until the time we will meet Christ. No matter where we will meet him. Where out of that, you know, that I have, I'm going to be two by one. My heart, put up your hand and I am. It's going to be all and part of the city of the day. My Isha and my Isha and my. Hallelujah. And so, we have been called. Salvation itself.
Now Paul says, I am not ashamed of the gospel. Because God packaged himself in Christ. Hallelujah. We are
But now Christ has come. And everywhere he goes, now the only way to accept this baptism, it is by the way of faith. What is it? Faith, it is the hand that is stretched and grasped the baptism. The supply, the abundance of God that He made available for you. Without faith, you cannot eat, you cannot accept anything that God has given to you. Hallelujah! That is what the Bible says. It is impossible for anyone to please God without.
crying. Now he joy as mama. The Bible says that he made bitter. Ashiria. Mwisho. Mwisho. Tunaona restoration. Tunaona restoration. Kwa nini? Kwa sababu wakati adui aliona huyu jamaa hawezi kuokoka katika imani yake. Hapo anakijibu. If you can be able to contend, if you can be able to stand up, hey, that is why, as a child of God, you need to fight for your faith. Yesterday I was talking to a young woman, and this is what she told me. Musana kianza kuwa kama kukaribia
Hey. Hey. Aleluya. And so, mi caída me entró. Now me tendré a la God. Kwa sababu ya mahitaji. Vita yetu sasa ni kiwango kingine. Hey, let me tell you. Ile grown-ups, mature men and women wanapigana. Ni vita ya kuondoa kile kinasimama katikati yako na Mungu yako. Kwa sababu ukiondoa what's between you and your God, the abundance of God will be a supply, will be a portion. Na kwa hiyo, tukisikiliza maombi. Let me say this. This is what I said, what I did. Kenda kwa prayers. Let us people, my hands yao. Babu kama hujalipa nyumba. Ni watu wakati hujalipa nyumba sana. Sari kumeta. Ni sahe. Hata tujata, hata mimi sijata kufikiria. Ni kama nyumba. Lakini kuna watu ambao lazima waamini Mungu kwa sababu ya kulipa nyumba ni mali. Na inakusumbua. But kuna level ukifika, kuna tembea na kwao. Haumuulizi akubalie leo.
kuja kwenye hata hapo anajua watu warefu ama wafupi, hapo anajua ni kama yake ni amani ama ni kiosi, kwa sababu kuna kikao. Lakini sasa kwa mara mingi nimepanga kuja barabati opposite, nimezuiliwa.
to shift your physical circumstances. In other words, that is faith healer. When we create circumstances, that is the faith healer. Because of Abraham and Sarah and Agada, if there would be greater surrounding circumstances, historia, in history of the world, ushawasikia mkusei, mumama wa miaka 90, akizaa, haijawahi. Na kwa hiyo wewe fikiria, Sara alisimama kwa nini sasa? Akona ama ile, akaniambia mimi bado ninaamini Mungu. Jamani napata nitaonyesha mtoto ambaye ni wangu kuzaa. Wa mama saa hiyo when you create surrounding circumstances, you gain your faith. But faith is prayer and speaking the mind of Christ. When you declare and speak the mind of Christ, you give the Holy Spirit an avenue. You give him a chance. You give him a stage to work upon.